njoo utoa mtifikiri kabla mlatsa ikatoa mapesa usaidia msihiri usaidia lapitali usaidia ndongo njema zaheri fahuwa yukhlifu mgungu joho ni kama ndo ajira hana yale Allahu akbar ishe aya hiyo fahuwa yukhlifu wa ma anfaqtum zila mtoto wao ze marke msaidia ndongo njema Mwenyezi Mungu arenge garanti hamba kujala hasara wala kuja perde sitowa sayero sitowa de sayero sitowa 1000 euro kujala hasara Mungu amba fahuwa yukhlifu Mungu atsuva mengi rahana yao yo garanti Mungu atsuva mengi rahana yao fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin na yende kairi wa uruzukie zombe za mwisho aya ya marziki bomze aya ya marziki na yende mwenye uruzukia zombe za yende numero 4 izonde ze verse numero 4 na ndo harimwa e verse numero 5 au kazi aya ngarendo hatari wasuli numero 7 basi ze sura ngizo 7 sura La baba sasari wasuli e numero 4 abasangara jo harimo e numero 5 numero 5 watukufu e numero 5 ngarsomao aya 2 basi zilo harimo sura ya mbao sura tutalaq sura ya mbao sura tutalaq verse ngizo 2 basi numero 2 na numero 3 sura tutalaq aya ngizo 2 basi yani verse numero 2 na numero 3 Ngarona wananya solo bala mashal mungu bariki watiauze ayabala ngatsungo kopeze aya wazitia bala shilemru zitao ati mwananya si bilal mashallah ngani mono bala mwananya si bilal sedomar bilal mono sedomar bilal watsungo nzihaze ayabala wazitia bala karifumbua aya mashal ngatsungo kopea bala direct wazitia bala ishelika mungu nzazirenge bala direct na ayuso ye aya numero 5 ya heze aya ujoka usoma zimza he marziki mungu bulie marziki dainu aya ya mwao hindini aya numero 2 Ne numéro 3 ya sura tutalaq e aya yamba hindini fa idha balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'ruf e kahuni kimru mshaho talaka nzima au mbili utimdunge henzahe muhensi hoda honi fa amsikuhunna bima'ruf na mwazingareha wema mtsi watabish au farikuhunna au kanga mfariko bima'ruf au marenzi hawema mtsi tabishe kauni katola kanzima mbili utiwabenzahe mkenisha msulu kwa kwa tutola kanraru na muangali ndoma wa shidu dhai adli minkum na wake mazahidi wa ili ishele kangu mronzi wake shahidi ajuka usawurante mrumushaka kuna kahumrejai wa shwakimu shahada talillahi na muhimise na mkaze mbakaye mazahidi mfanyo shahidi hasiba ube mnyezi mungu mrumie haki ya lazimu dhaliku miuazo bigi izo ndizo mungu ya mwambia wani mfanye alafu ayanga bendini mankana yu'minu billahi wa liyumil akhir haina mru amini mnyezi mungu amini yansu wa kiyama wa mayyattaqillah ishe aya haina mru mnyezi mungu ya jiallahu makhraja mungu yetu mnikaze mwaye zaheze ze longu mungu hambuli ya la mariziki ya Allah ishe aya wa mayyattaqillah ya mru mnyezi mungu ya jiallahu makhraja ya ujemana makhraja yani Ika zinrongo zibloke mungu yetu ubulia nzia zinroaji. Yabwa makharaji. Ngawe mwani. Doktora mba kapati solusu. Mungu yetu ubulia solusu nroaji. E mwana hambilu hajuha mwende hunu. Doktora mba nono. Weyasa juha mwaba nule bangelinka na uro. Baki mungu amba makharaji. Yetu utashia nzia nroaji. Hawubiti hunroaji. E mwana hunro unono. E hazinu huo nusendu kukatsukiriba une maesha irendeje. Baba nuke nauke. Baki mungu amba mito mbulia nroaji. Eka huo nenze unibazia mungu yetu ubulia nroaji. Demana makhraj habendini yaj'alahu makhraj bi aya mungu yetu mtashia mlango mraj ikahubazizi wa mlango bahimgetu bulia mlango bulia mlango mraj iko wanadamu wakubaziza mlango ka rimbaziza bantu kanoporo hundra zavongosini bahimnyezi mungamba mitso hubulia mlango mraj uzihundre hundwaj besho mramba kuna hundra zavongosini kuna poro zihundra Rubazi zavanja, bahimu gamba makhraja, mito bule mrumu hangu mahala hunwaji, otroport. Yazi hunda zila zita hao shaka jazunda bae. Hunzi ya bae, bae mito mbea hunwaji, mito mbea hunwaji, yende yazi hunda, mahala hunwaji, yami yazi hunda. Subhanallah lazi. Wa man yattaqillaha yaj'alahu makhraja. Miezi mungu lezo alamu ya mendi wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ngujum ruzuqiyata ina tibasi ngungwa jesu azimarisi kimamza wa yarzuquhu yurditsa na hamruzuqiya min haythu la yahtasib namneka wakatu fikri hata min haythu la yahtasib an yatawakkal ala allah fa huwa hasbu
inna Allaha balighu amrihi, Mwenyezi Mungu zanzao ziko ujiri, haina ndongo mganzao zo ujiri, utijikate tamaa utilagwezi nuka to changer maisha yanu wana wanu kwa to changer mwana amenyeha to kwa to changer sijijeje, no inna Allaha balighu amrihi, Mungu yufanya hizo yanzao ziko ujiri, kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Mwenyezi Mungu ajele haina ndongo ngasi wao neyezi ya hai haina ndongo euzendeso ndeyezi ya Mungu, Mungu ndewendeso kama kini hizo izonde aya numero 5 ujoka uso harimwa zinu aya zambwa undeze aya za udo soma Mwenyezi Mungu bule milango ya hema riziki rekango zisomu masihu rawe jalala rekango somu potasi nge uroke wende hazini reka hunjo hazini hunjo biro uwandai bala uzisome wende uju reka hunjo hazini hulangwa ndiswe hazi uzenge mnafei wanzia bala usomeze aya zira wende uju umhimu udozi soma reka masihu reka mtana reka wende uju mshuwazise zi ayazini udo tienia ila nahambia rahwe jasoma utende utienia nga msomozi ayazini Mungu yani bule marzike kanga yuhule kanga ukaribu na miro wana usoma yonde numero 5 numero 6 watukufu narebeze pende ukarimwa numero 6 rejo uziyawu abasa ndi numero 6 nga rejo uziyawu tiyaleba na basa numero 6 suratu Nuh numero 6 yende ya mwiso ilini mnikene dua ratoe fatiari zibu wakatu sawisa njoo mnika nila dua ya heze mbwade mtume ya ivumbua haba mjoo mnika nila dua heze mbwade rjo uzia haizo numero 6 ya numero 6 nda hivi numero 6 aya suratu Nuh aya nzima basi ya mbwao numero 12 ya aya numero 12 numero 12 diyo numero 12 Et numéro 12 ya baje bofundi numéro 12 ya aya suratu Nuh aya verse numéro 12 Mwenyezi Mungu ambaye ni harimwe aya mtumeni hukaambia kaumu ya hamendi ni faqultu astaghfiru rabbakum mtumeni hukaambia wandu wangu kana mjane istighfaru mtahe samaha uha Mungu innahu kana ghafara au kama Mwenyezi Mungu ndiye mwenye usamihi aziumbe zahe yursilis samaa alaykum midrara Mwenyezi Mungu jombulia ni zambingu ya behe mvua ya baraka na khair Nimsama alikum idrara wayumdidukum bi amwalin Mwenyezi Mungu jumnikani na mali mench mgwabu imariziki ya mali wabanina yamnikani na wana yatuza ya Mungu jumnika wana za eyazawa na Mungu jowalekeza wabanina wayajal lakum jannatin ngujumjeliani na majarde yamnikani jardena arudhi wanzoze arudhi Dizi arudhi. Iwanzo bati mangu jo hunda. Iwanzo lonji mangu jo hunda. Wawanzo nshanje lonji mangu jo bulia ze lonji mangu. Ah, so mazi aya izo mungu jo bulia. Wabanina, wana, wajanati, naneze jarde. Iwanzo arudhi, iwanzo bati ma, iwanzo lonji mangu. Wabanina, wajanati, anhara. Nana miro ya maji, mungu jo mbulia. Yo mariziki, menji. Haida mariziki mungu jo unika. Ayuzo, yonde aya numero 6, ngiyo harimwa suratu Nuh. Yonde aya numero 6 suratu Nuh verset numero 12 yonde verset numero 12 awor saritimizi zila aya zambwao ayatu rizq ikausa kutimizi yao wakati yo numero 7 ya mwisho ngosomo suratu al-fatiha ngosomo ndini suratu al-fatiha الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ونيسو سورة الفاتحة وربسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وكتوصم قل هو الله أحد مرموجة وصم قل أعوذ برب الفلق مرموجة وصم قل أعوذ بالناس مرموجة وجباها بسم الله زبرزيسا يعني كان قتميزي Kausa utumizi zinu aya za hema riziki, hamwiso, ngosomwe fatiha. Suratul fatiha, usome alhamdulillahi, utimizi, usome kulu Allahu ahad, utimizi, usome kulu a'udhu bi rabbil falaq, utimizi, usome kulu a'udhu bi rabbin nas, utimizi, wakati yuwambe, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa sahabihi wa sallam. Yani kausa utimizi, humwisi zoni, mruto swali ya mtu, mruto hamba, haina nungu wafanya, humwisi zoni, mruto hamba, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad, au wa sallallahu ala sayidina Muhammad, kabati problem, haina namna ujusu ya mtu na mwisi zoni. Memu utabua sallallahu ala nabina Muhammad. Awa sallallahu ala sayidina Muhammad. Wa ala alihi wa sallam wa sallam. Ikiri. Kabati problem. Ayuzo eka usa usali ya mtu na mwisi zoni. Ya usa utimizi la dua. Ya mbao ndeze aya za he marziki. Za ubuwa emilango ya he marziki. Resartimizi zila aya za he marziki. Fundi vezauri nike buwa katuhisa. Ritowe fatiha tamaudu jero nani harumadara sendwaji.
Abot sarimnikani zile aya za hema riziki, zimnikani na zile numero, msamrejustre, haida mrasanziga zile aya za hema riziki, na zile msamwanziga, mriazi some, zi aya hizo, nyezi mugabuli ya mru ya la mariziki, satimnika. Abasangani mnikoni la dua, ilirito wefatiha rizie, ata maudu, jerandeleye na darasa inroaji, inshallah utahala, jerandeleye darasa inroaji kama mwabenze, darjerandeleye darasa inroaji kakabati za jiri, kangabu za jiri, abu kabana uka darasa, sheka kabati za jiri, kabu juka darasa, kangabu za jiri, ngejuka usukundu waje darasa, haina mna, kabati za jiri, narjuka kama udaru mwe darasa, sheka kabana uza jiri, ye darasa raportewa, abu kabati problemu ni wakati, ijo raportewa ngejo fanyiwa kabati tamu. Aizo, abasa nde dua, sarti mizikuna, abasa na wanzihe dua, ikanga wa yaweza wanzihirala, nde dua, mtumende ya itowa, ukainudua, nyezi mge uhifadhi, na ujufu mo, utijuhe mo, surto wanangwa tungo juha mo abasa, wandi wadungu bange na mvinyo, edua inu très important, mungu ya isome, haya, edua inu tena, mungu isomo, zembwade nziro, zembwade za diabeti, ne zembwade za antasyon, ne zembwade za kardiyaki, ne zembwade za bizari zulo zungoni. Ya mjoka isomaje mufundi, edua inu ngoto ifanya uradi. Uradi. Ngoto do isoma heni wakati. Kota asibu mtana, ngoto do isome edua inu, ngoto ifadhi ne zembwade izu. Yeka isemu nruhasange no wade u. Yabunga bidyo ya doi soma, ya redi tena, ya renga mdumu wa maji, ya isoma tena, ya vuzi ya harimwe majiala, ya hino. Allah, ngoitu isoma normali, matalani, usa usu alia dhuhuri, usome dua inubana. Usa ujana ze dua zaho za uradi, tsoka ze dua inubana. Ika usa usu mwazindu waji, tsoka ze dua inubana. Ika indini, inu muhimu. Nyezi mungu kifazi, na ujufumo, ya uifazi na jao, ya uifazi na jao, dizeno edua ndaibi, na mbeza mwanzi edua. Bismillah. Meza wanzihe dua, ba mtu wifatia basa rizie, wakatu sawisa. Bismillah, anzihe dua, bismillah, edua tiyo. Yedua ya mbaje, mtume salama ndi wambo, yedua yudu, mtume ndi itowa. Hadithi ya rengwa ni Imam al-Bukhari na Muslim. Hadithi tena ya vumbulwa ni Abi Dawuda, wakarimweshi yushahahe, suna ni Abi Dawuda. Ya hadithi tilwa sinyetwiri ni Sheikh Nasruddin al-Albani. Ya hadithi ya numero ya hadithi 1654. Ye numero ya hadithi harimwe livre ya Abi Dawuda 1554. Mtume nguwa ngurambio eduwa mdu ya kusoma inu, mbado isoma haku, ikangu isomo, haku udo isoma haku, bumkana baraka. Ikangu anzo usome dawe, no wana, aungo usome mru, misha ungo usome mru, ya ungo juhamba inna na unzubika. Shekandawa weche mtume hamba Allahumma inni unzubika. Elewe hadisi yomandoni. Ikango somonda wewe, wende ulo mwade, wende ulo na antase, wende ulo na kardiak, wende ulo na diabeti, wende ulo na izu. Gujuhamba, Allahumma inni a'udhubika. Allahumma inni a'udhubika. Sheka ngojifanyiyo, ufanyye mrumruaji. Ngojifanyiyo, na mwana, au na mzaza, au na mbaba. Gujuhamba, Allahumma inna na'udhubika. Rekango fanyo mrumu nike, rekangu ufanyilo wanruwe njangu mjifanyila. Mujuhamba, Allahumma, inna na'udhu bika. Yilo nile kalima lijoka ushanji basi. Kabati ya sate. Yilo basi. Ikanda waweche, Allahumma, inni a'udhu bika. Ikanganyi wanji, Allahumma, inna na'udhu bika. Kwa samwelewa, nile kalima. Udei sumaha ku, weka umru hasahu unruane zembwade, uyadei suma tibasi, ya sumahari wa maji, ya rengayana. Maji, lo, normal. Na torenga ukana, omwezi unu, sina huno maji itotsi ndano na asome ya Edwin usome suratul fatiha uvuzie harimwe maji udosome Edwin uvuzie emaji ya udo huno basi tsorenga ukanga mrengo emwa ya kamili ngo jone resulta mkana baraka tsorenga ukadwe semeni au emwa imagine ino awo tsorenga dikaba imagine do huno mwezi huno kama nzo maji na yasome ya suratul fatiha na yasome ayatul kursi na soma za qul huwallahu ahad na za qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu binnas wakazedu wa hiyo. Kazedu wa hiyo. Basi urenge maji ya udohunwa mkana baraka. Udohunwa e maji yao. Utodohunwa e maji yao. Uwe maji yao. Wakati walamba hino une maji yao. Hino wakata mzu une maji udohunwa e maji yao. Nga hisao uenjezari mwebute. Utodohunwa e maji yao. Hata uone yinseme ndwe semeni. Ujo usome fatia. Ayatul kursi. Usomeneze kulu zonraru. Ukazedu wa hiyo jowoni. Edua nda hivi na mbeza manzi edua. Edua mendini. Allahumma. Inni a'udhubika minal barasi. Tumedi wambu? Allahumma inni a'udhubika minal barasi
waljununi waljudhami wa min sayyi'il asqami edwaisa ya latif badi ladwan fubi edwadio allah bufurajizatina mtumi hatu wasakra edwadio allahumma inni a'udhu bika min albarasi min albarasi yuswadi min albarasi waljununi waljudhami wal lam ju dha yudhali ya tulafata ya vura dha mi na mimu waljudhami wa min sayyi al asqami wa min sayyi al asqami ikango tsanganyo wa min sayyi al asqami ikango ziyo wa min sayyi al asqami edwa ngamba wa jimtume ngore zote dua ngoambo allahumma ebu mwenyezi mungu inni mimi a'udhu bika ngamtsahuni hifadhi ikanga nyi wenji inna na'udhu bika ngartsahuri hifadhi min al baras nizimbwa diza hatwar al baras fumatu menye he yakili menye hajaw yezengoz tijije naje min al baras wal jununi na ujufumo ngau hifadhi na ujufumo hifadhu wana na ujufumo wal juzami ya uhifadhi nizimbadi za ngozi ya Allah nizimbadi za ngozi zimbadi za ngozi wa misayi il asqami nizimbadi nziro za diabetes nantasyon nizimbadi za kardiyak nantasyon na diabetes nizadunga wa misayi il asqami nizimbadi dangere za diabetes zila za gwanda ya huzunguni za diabetes na ntasiyo inji dungo heya na ntasiyo inji na kardiyaki na hindi ni nezemba dezila za bwanda ya humbani hula ya Allah nuruhu ya sala bufurajezadu watena amrajeze tena amrajezadu ilirto ifatia amrajezo ishileka mruha partaje video wa gardi nguanzo ishile anzi amrajezadu Allahumma inni amrajezadu wekango soma wechi Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi'il asqami ikanga nyi wenji ngojifanyilio dauno dahoni yedua Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi'il asqami masha Allah watukufu mguna ranikeza khair na baraka na maisha mema mnyezi mguna ranikeza khair na baraka njema na maisha mema mnyezi mguna rjailie rihundeza khair na baraka yarniki musumema mnyezi mguna rniki musumema na khair na baraka ngarjuu na maudu harimadara sayuraji mnyezi mguna jailie zenjemazini mguna rnikezo zifaida za haudula na akhira mguna rnikeza khair na baraka karjadi waza uwa hefa tiha za haja ika mgaru watolea uranzileo hata usha ujiru wa fangilia za imaru wabeshe wala watoze swadaka ili wasaidie mkadu msihiri ikandi lapitali mungu wanikeze haja wabaha ndifate ya hatu sonsipia ya wala rsari towa ngarjua fangilia predujuru wafangilia ila za imaru juka wabeshe humala huon nyezi mungu narnikeza khairi narnike baraka sonsipia nyezi mungu narnike unonu na maisha mema nyezi mungu ya ritoleze tabu malahoni nyezi mungu arjele risenro duniani yarini kemu somema mungwarini kaunono yarini kemu shamema yari swali tinedininu mnyezi mungu ajelie reke wanru wajoka unjambe woni rinji embe woni reke majirani wa mtume mungu yarini keza khairi duniani na akhira alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam Allahumma ya mujiba da'wati ya qazi alhajati ya dhal jalali wal ikram Allahumma ina nas'aluka ilman nafi'a wa amalan wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakiran shakira wa amalan salihan mutakabbal بلا ويقينا صادقا اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية اللهم يا ميسر كل عسير يا جابر كل كسير يا صاحب كل فريد ويا مونس كل وحيد يا مخوي كل ضعيف أمانا من كل مخيف يسر لنا كل عسير فتيسير العسير
عليك يسير يا من لا يحتاج للبيان والتفسير حاجاتنا إليك شيء كثير وانت عالم بنا بصير اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب فرج همومنا ونفس كروبنا وقضي جميع حوائجنا إنك على كل شيء قدير يسر لنا أمورنا وقضي حوائجنا اللهم يا من لا يحتاج للبيان والتفسير حاجاتنا إليك شيء كثير وانت عالم بنا بصير فاخذ حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا وقضي جميع حوائجنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وارزقنا الخيرات والبركات والرزق والسلام واغفر لنا جميع ذنوبنا وارزقنا حسن الخاتمة لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين شكرا.